Assalamu alaikum, habari, karibu katika channel yako pendwa uipendayo Hope In. Subscribe channel yetu leo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata update za mafunzo yetu tofauti tofauti. Tukiendelea katika lesson zetu za Microsoft Word, leo tutaangalia tab ya view na grupu zake. Kama kawaida, tukija hapa katika view, unapata grupu ya view. Katika grupu ya view inakuwezesha wewe, kuna layout tofauti tofauti hapa, kuna read mode, kuna print layout, kuna web layout, kuna outline and draft. Hizi ni view ambazo zinakuwezesha wewe kuiangalia ile document yako ama kuiona document yako katika muono tofauti tofauti. Kwa mfano mimi hapa nikibonyeza read mode, tayari hapo itabadilika, itakuja katika mfumo kama wa kitabu. Ingekuwa kuna page hapa zaidi ya moja, hapa imeonyesha hapa, imeonyesha nikibonyeza next itanipeleka mbele. Lakini kwa vile mimi document yangu ina hii page moja ambayo iliyoandikwa, ndio maana tumeona hivyo. Kwa maana tunaweza, ili kurudi katika mode ya kawaida, unaweza ukaja click view, click edit document, ikaja katika mfumo wa kawaida ambao ndio huwa print layout. Print layout inakuonyesha jinsi ukiprint document yako itakavyokuwa. Kadhalika kuna web layout, ukiklik utaona utofauti wake. Kuna outline, kuna draft, utajaribu moja kwa moja. Hii inakuonyesha muonekano tu wa ile document yako tayari. Kadhalika pana ruler, unaweza ukatoa tick hapa, ruler ikaondoka, ukiklik ikarudi. Kuna guidelines, unaweza ukaklik ikaja kama hivyo, ukiondoa guidelines zitaondoka ile mistari. Kuna navigation pane ambazo zinakuweka huko pembeni, yote inapatikana katika view tayari hapo. Kadhalika una uwezo wa kuzoom tayari hapo, ukapata hizi zoom tofauti tofauti sawa na hii hapa ambayo tumeangalia katika lesson zetu zilizopita. Tayari hapo ukaseti wewe aina gani ya zoom ambayo unaitaka mwenyewe, then okay. Tayari hapo kuna view one page, kuna view multi page, kuna zoom. Ingekuwa kuna page zaidi ya moja hapa, zingelikuja zimejipanga tayari hapo. Hiyo ndio kazi ya zoom. Zoom asilimia 100, okay, itarudi katika hali ya kawaida tayari hapo. Vile unaweza kuna hii view new window ama ukaziarrange window. Kwa mfano ningekuwa nimefungua mimi Microsoft zaidi ya moja, nikibonyeza arrange zitajipanga. Kwa mfano nijaribu hapa mimi kuweka new document, then nije view, nimwambie arrange. Unaona hapa zimejiarrange moja juu moja chini, zile document zako zote tayari hapo. Ama unaweza create new window, create kama hivi new tayari hapo. Kadhalika katika view kuna hii split hii una uwezo wa kuivunja ile document yako moja hii. Kwa mfano nika split ikawa imegawika mara mbili. Kuna sehemu hii ya juu na sehemu ya chini, lakini ni document ile. Naweza nikani remove split, ikarudi katika hali ya kawaida. Kuna view side by side tayari hapo, side moja na nyingine zote unaweza kuangalia hapa. Kuna switch window. Kwa mfano ingekuwa kuna switch window zaidi ya moja, nikaswitch nataka kwenda namba 2 ama nataka kwenda namba 3 na switch tu moja badala ya moja. Pia kuna macros hizi ambayo inatumika katika sana advanced. Kwa maana hiyo natumai leo umefaidika vya kutosha katika lesson hii yetu ya view tabs. Nachokuomba usiache kusubscribe, like, share na comment pia, ili tupe maoni yako na ili wewe uweze kupata updates za mafunzo yetu ambayo yanakuja mara kwa mara. Asante sana kwa kutusikiliza.